wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Wakati huu Bwana, tuanyenyekea mbele za kiti chako cha enzi, tukiwa na tumaini na tarajio katika roho zetu, utunenee Bwana kadri ya mapenzi yako. Tuomba mfalme ukatubariki kupitia neno lako, tuomba mfalme wa ajabu katuinue, ukatuponya katika miili zetu na nafsi zetu kupitia mtumishi wako. Naomba ukanitumie Bwana kwa mapenzi yako mfalme wa ajabu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Tupigie wana praise makofi. Tuweze kuketi katika viti zetu. Bwana asifiwe. Karibuni sana katika ibada hii yetu ya siku ya Jumapili hii. Nawashukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi ya kuja, na nina imani ya kwamba utabarikiwa. Amen. Jina langu ni Peter Kimani Njoroge, nimeokoka. Kwa wale wamesahau jina langu, haleluya. Tumekuwa tukijifunza juu ya silaha za nini? Za vita za kiroho. Weapons of spiritual warfare. Na mnakumbuka mwanzo tulianza na katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Bali ilikuwa inasema ya kwamba hata kama tunaishi katika dunia hii, hatupigani vita kama vile watu ya dunia upigana. Amen. Maana silaha zetu za vita si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Yaani silaha zile sisi tuko nazo zina nguvu ya kufanya nini? Ya kuangusha gome. Amen. Praise the name of the Lord. Na hizo silaha ndio tumekuwa tukijifunza juu yazo. Na tumekuwa tukienda upore upore ili tuelewe na tuzijue na tuzishike. Amen. Silaha ya kwanza tukasema ni nini? Ni neno la Mungu. Amen. The word of God. Hallelujah. Na silaha ya pili tukasema ni nini? Ni unabii, utabiri, is prophecy. Na ya tatu tulimalizia, tukasema ni upepo wa nini? Na tukujua ya kwamba upepo wa mashariki ni silaha. Amen. Na hiyo ndiyo silaha ya kwanza Mungu alitumia wakati wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri. Amen. Lakini aligojea. Lazima Musa angeinua mkono wake juu ili silaha ya upepo wa mashariki ukaangamize the Red Sea. Amen. Si unakumbuka hayo? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unapoona ya kwamba unafika pahali mwisho wa njia na njia imefungana, chukua silaha ya upepo wa mashariki na itakata njia. You use it for the weapon. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo ningependa tuendelee na ujumbe ule, na wiki hii tutakuwa tukiendelea na hiyo ujumbe ambaye katika maombezi yetu ya wiki hii tutaongozwa na neno ambaye tumesoma katika Wakorintho wa pili 10 mstari wa ngapi? Wa 4. Hebu leta mstari wa 5. So mstari wa 4. Mstari wa 4. Can you just put it for a while kwa Kiingereza kidogo?
Mstari wa ine nasema, the weapons we fight with are not the weapons of the world. So tutakuwa tukijua ya kwamba zile silaha ambayo tunapigana nazo. Amen. Sio kama silaha za dunia. Amen. Sio silaha ya kama ya nini? Ya dunia. On the contrary, they have divine power. Zina nguvu za kipekee za kiungu ya kuharibu kila ngome. So hizo silaha ndio tumekuwa nazo. Amen. I thank God for the program of today. Ametumia, ametuongoza kupitia zile silaha ambayo tumefanya nini? Tumekuwa tukisoma. Na ni vizuri kuexercise. Amen. Exercise the word of God. Anytime neno la Mungu linapopitia pita katika mawazo yako, litumie, kwa sababu Mungu uletwa chini sana na neno, unapomkumbusha neno lake. Hallelujah. Today, we are going to see the fourth weapon. The fourth weapon, nafurahi sana ni kwa sababu, is the weapon of praise. Weapon of praise. Siku ya leo, hata nashukuru ya kwamba, the youth yetu walikuwa katika roho. Wameomba wimbo. Amen. Mama wameomba wimbo. The praise and worship wametuongoza. Hata nikasweat nikashindwa kama nimechoka kabla sijahubiri. Amen. Na nikajua kwamba this is the weapon. Weapon of praise. Hallelujah. Niseme ya kwamba the weapon of praise inaondoa hata mapepo. Amen. Do you remember in the book of 1 Samuel, pahali ambapo Daudi, Saul alipoingiwa na pepo, Biblia usema Daudi aliitwa akasifu Mungu, akapraise, akaworship, mapepo yanapotea, mapepo yanaangamia. Kwa hivyo praises inaharibu kila ngome, hata inaharibu mapepo. Amen. Na you can imagine Saul alikuwa anashikwa na mapepo za pagan. Lakini Daudi alipofika mbele na kuworship mbele zake na kuworship, hayo mapepo yanaturia na inaangamia. So the weapon number 4 is the weapon of praises. Praise the name of the Lord. The walls of Jericho, ukuta wa Jericho, fell down when they shouted. So during the battle between wakati Mungu alituma Joshua aende akamwambia kwamba tazama, katika Joshua chapter 6 akamwambia tazama ninakupa Yeriko, na pahali alikuwa anaambiwa atazame ni atazame na macho ya kiroho. So unapotumia the weapon of praise, hallelujah, unatazama katika kiroho, unaona ya kwamba ukiangamiza kila mapepo na ngome ambazo zinajiinua juu ya maisha yako. Joshua kaambiwa na Mungu ya kwamba tazama uone ya kwamba nimekupea Jericho. Na Jericho ninamkupea sio kwa mishale na bunduki, but the weapon of praise. Na wakati walienda pale, Biblia usema walizunguka mara ngapi? Mara 6, mara ya 7 wakapiga mayoe, wakiiba, wakipraise God. Hallelujah. Na ukuta, hata kama ukuta, Biblia usema kwamba farazi wanane wangepitia juu yake. That means ilikuwa ukuta mpana sana. Lakini haikubomolewa na mashoka na mapanga na mataribo. Amen. Ilibomolewa na praises. Hallelujah. Kwa hivyo, when you praise God, neno natuonyesha kwamba kila is a weapon, ni silaha ya kivita. Bwana asifiwe. When you praise God, this is God's address. God's address is praise. Yani, sijui address kwa Kiswahili. Anwani za Mungu ni praise. Yani, ukitaka kujua kutumia Mungu barua, ni praise. Did you get this one?
Yani anwani za Mungu ni kusifu. Unaposifu Bwana. Hallelujah. Naye Mungu. God breathes. Mungu uta to breathe ni kuvuta hewa. Kupumua. Anapumua praise. Anapumua in praise. God breathes in praise and breathes out blessings. Anapopumua praise, unapomworship, ama unapomsifu, yeye anapumua hayo. That is his address. Did you get this one? Lakini kupumua kwake nje, anapumua baraka. So when you praise his God as a weapon, Mungu anaivuta kama manukato. Baadaye anapumua out the blessings. So whenever you praise God, which is the address for God. Hallelujah. Mungu anisaidie, tulisema tuongee Kiswahili kingi siku hizi. Hallelujah. But the point tafadhali kwa sababu ni ngumu sana niandike tu kwa Kizungu. But nitatafsiri. Hallelujah. So, what do I mean? Ni ya kwamba Mungu anavuta hewa ya kusifu na kutoa nje, anapumua nje baraka. Na hiyo baraka huendea wale ambao wanamsifu. So may the Lord help us today to be worshipers, to be praisers. May the Lord help us. Hallelujah. If you want to pray long, ukitaka kuomba zaidi masaa mingi, amen, worship long. Ukitaka kuomba masaa mingi, ebu jaribu na kuworship masaa mingi. Hallelujah. And when you are praising, when you are worshiping God, wakati unapoabudu Mungu, jua ya kwamba it is the address ya Mungu. Si tumesema hivyo. Na ni hewa, ni manukato ya Mungu. Na anapopumua nje, anapumua baraka. So worshipers, they are blessed. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siku moja nikaenda, nikaitwa mkutano frani, kanisa frani zamani. Kukawa, hakukuwa na breakthrough. Yani kumekauka. Amen. But I am reminded ya kwamba wakati nilipokuwa nimeketi na mimi ndio mhubiri na wamekuja wengi wamegojea mhubiri ahubiri neno la nguvu na saa pale niko chini sana nasikia hewa imekauka kila pahali kumekauka but when the praise and worship aliamka kusifu kukawa na breakthrough hewa Mungu akawaachilia hewa ya baraka and that day many people got saved many people got healed kwa sababu ya praises. So may I repeat it again. When you want to pray long, worship long. Nitasema mama machache kidogo about the weapon of praise. The instances of the use of the praises as a weapon. Instances of the use of praise and as a weapon. Nimeongea juu ya the fall of the walls of Jericho in Joshua chapter 6 verses 20. Joshua chapter 6 and verses 20. The fall of the walls of Jericho. Inasema hivi. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarubeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarubeta hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana. Na yule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji. Kila mtu akaiendelea kukabiri mbele, wakautoa huo mji. Hii ni kusema, walipokaribia pale, walipozunguka mara ya sita, mara ya saba,
Walianza wakapiga pirimbi, wakapiga mayoe, tarubeta. Amen. Walipofanya hivyo, ukuta ukabomoka. Ukuta ukaanguka. And the Israelites, they took over the city. Hallelujah. Hiyo ni instance moja ya weapon of praise. So, kanisa wakati mbapo unaona ya kwamba tunatumia zaidi ya lisari moja kuworship na kupraise, I think tulikuwa katika roho. Amen. Hallelujah. Si watu, si sufraia wakati praise and worship wana praise. Hata tunasikia tuko katika dunia ingine. Is a weapon. You may not have known. Unaweza kuwa haukuwa na jua ya kwamba hiyo ni weapon ya uponyaji. Hiyo ni weapon ya Mungu kukupigania. Amen. Hiyo ni instance moja ya Jericho kuanguka. Ya pili, maadui uinukiana. Maadui uinukiana. When you worship God and praise, the enemies turn to each other. Hallelujah. Katika kitabu cha 2 Chronicles, chapter number 20, and verses 22 and 23, wakati Joshopati aliinukio na mataifa matatu, zilikuwa zimeungana pamoja, ili ziweze kuja kumaliza inchi ya ija ya Juda. Biblia inasema katika kitabu cha 2 Chronicles 20, 22 and 23, nao walipoanza kuiba na kusifu. Hallelujah. Yani wakati Mungu ataka kukupigania, unachukua silaha ya weapon of praise. Amen. Kumbuka ilikuwa ni jeshi ambaye it was a vast army. Walikuwa wameungana pamoja. Na Josopati ukisoma kutoka verses 1 kuendelea, lakini tuko 22 sasa. Josopati alikuwa analilia Mungu. Hata anateta kwa Mungu. Anamkumbusha maagano zake zote. Kama mstari wa 9 na mstari wa 3, anamkumbusha maagano zake. Anamwambia imeandikwa ya kwamba tutakapo kurejea, tutakapo tenda dhambi, tukureje, na zaidi turudi tukurejee kwa kutubu dhambi zetu, you shall gather us from wherever you shall be. Amen. Anateta, lakini Mungu aligojea achukue silaha moja peke yake. Silaha ya kusifu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na wakati Josopati alitumia hiyo silaha, Biblia inasema alipanga watu wa the praise and worship mbele. You can imagine ame inaenda kupigana vita. Na inaenda kupigana vita na jeshi ambaye ni kuu sana. Na Biblia inasema alipanga wana kwaya mbele, the praise and worship team. Aliwaeka mbele. Alafu majeshi nyuma. Amen. Baadaye sasa mstari wa 22. Nasema na walipoanza kuiba. Sasa the praise and worship. Walipoanza kuiba na kusifu, Bwana akaweka wavizia juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda. Na wakapigwa, verses 23, wakapigwa kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliondokea wenyeji wa mlima Seiri kwa ulia bali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Yani wakati walisikia nyimbo. Amen. Wakati waliposikia tumsifu Bwana ama nakupenda Bwana ama wimbo wote ambao walisifu. Amen. Praise the name of the Lord. Waliposikia hayo wakaanza kugeukana. Jeshi la taifa hili likageuka taifa lingine. Wakamalizana, wakauana. Just because of praise and worship. Kwa sababu ni silaha moja. Tumepata silaha siku ya leo. Wakati tuko chini. When we cannot be able to pray. Wangati ambapo mioyo zetu zimeinama, hatuwezi kuomba.
Mara mingi kuna watu wananiambia mchungaji, mimi hata najaribu kuomba zinashindwa. Sikujua praise and worship is a weapon. Sasa kutoka leo, ukisikia maombezi yamefika mwisho, pray wrong, worship wrong. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wana wa Seiri na Amoni wakageukana. Wale ambao walimaliza taifa zingine, wakati wa Seiri walibakia na wenyewe kwa wenyewe wakageukana. The Bible says they helped each other to kill themselves. Amen. Kwa hivyo hakuna wale ambaye wana wa Juda hakuna kazi walifanya, kazi yao ni kuchukua silaha ya praise and worship. Ni kuinua Mungu juu na kuimuibia. Praise the name of the Lord. Another instance, wakati Paul na Silas, in the book of Acts chapter 16, verses 25 and 26. Wakati Paul na Silas walikamatwa, walishikwa. Biblia inasema walipigwa, wakaumizwa. Baadaye wakafungwa mikono na miguu. Amen. Wakawekwa katika cell. Na Biblia inasema, lakini unajua kitu ambayo hawakufanya, hawakuwafunga mdomo. Na Paul na Silas wakajua sasa tumebakisha silaha moja peke yake, ya kusifu Bwana. Amen. Hallelujah. So, whenever you are unable to do anything, wakati haujiwezi, wakati unasikia mdhaifu mwa mwili, lakini mdomo ina nguvu, can you take the weapon of praise and worship? Hallelujah. Paul na Silas walishikwa, wakafungwa mikono, wakafungwa miguu. Biblia inasema walipokuwa wamewekwa ndani, wamegojea the following day kuwekwa mahakamani. Biblia inasema walianza kusifu Bwana. Mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paul na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia. Yani they were praying and worshiping. Amen. As I have said, worship wrong if you want to pray wrong. Amen. Because that is the weapon. Wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Haijalishi hata kama wengine wanakusikiza unapoabudu Bwana. Haijalishi kama wanakusaidia kuiba. Amen. They might be listening to you only. They might be now asking themselves, sasa huyu anafanya namna gani? Pengine walifikiria kwa sababu wale wa jamaa, ujue wale wengine wajafungwa mikono, wajafungwa miguu na wajapigwa. Amen. Hao Paul na Silas walikuwa wameumizwa, wamejeruhiwa, lakini walikuwa wamefungwa miguu na mikono. Na zaidi ya hayo, wamefungwa, wamewekwa gereza ya ndani. Amen. Lakini jambo moja walijua, is the weapon of praise. Neno inasema, ghafla, walipokuwa naimba na kuomba, kwa ghafla, pakawa tetemeko kura inchi, the earthquake. Amen. Hata msingi wa gereza ikatikizika. Na mara hiyo milango ikafunguka. Vifungo vya wote wakaregezwa. Hii ni kusema, wakati unapo praise Bwana as a weapon. Amen. Hallelujah. When you praise God as a weapon, when you worship God as a weapon, milango ya kuzimu yanatetemeka. Minyororo yote, na sio minyororo peke yake, minyororo ya kifo na mauti na magonjwa, na kila aina ya ngome inakatika. Hallelujah. Haistahili, hawange shina kitafuta nyundo ama prayers ya kukatakata minyororo. Just one weapon. Just one weapon to praise and worship God. Praise the name of the Lord. Biblia inasema, do you know, wakati wa zamani,
Wafungwa walikuwa naitwa mahabusu. Amen. Mahabusu. Yani kitu ambayo imeoza nafikiri. Amen. You can imagine Paul na Silas walipokuwa naingishwa gerezani na yule the jailer aliyokuwa anawaita mahabusu. Hallelujah. Lakini hakujua kuna Mungu wao. Unaweza kuwa umeitwa mahabusu. Unaweza kuwa umeitwa kitu bure. But have this weapon, the weapon of praise. When you praise God, milango itafunguka. Na wale walikuwa wanamuita mahabusu. Biblia usema ya kwamba walimwenda akapiga magoti mbele zake akamuita saa. Hallelujah. Akasema, son, what can I do that I may know Jesus? Hallelujah. Wewe ambaye ulikuwa unaitwa mahabusu, wewe ambaye ulikuwa unaitwa ambaye haujiwezi, unajua kuna watu wengine uinukio na mapepo na shetani sana, hata wanakuwa wamedunishwa. Lakini when you take the weapon of praise, God shall elevate you to be a sir, to be a madam. It doesn't matter. Haijalishi. Wewe umeitwa jina gani. Lakini a time will come. And a time has come. When you know to use the weapons of the spiritual warfare. Ambaye ya kwanza ni neno la Bwana. Ya pili ni prophecy. Ya tatu ni upepo wa mashariki. Na ya ine ni kuabudu na kuibia Bwana. Hallelujah. Na tukasema ya kwamba hata Sauli ambaye alikuwa adui ya Daudi aliposhikwa na mapepo, Daudi alisifu Bwana, mapepo yanaangamia. Natangaza siku ya leo wimbo na kusifu ambaye tumesifu Bwana, wale tumesifu Bwana hapa mbele, hakuna magonjwa ambayo inaweza jishikilia miili zetu, kwa sababu tumejua the weapon. Moja ni kusifu Bwana. And that's why this church is grounded by the praise and worship. I thank God for the praise and worship. They are terrestrial. Wanajisifu Bwana. They come weekdays kufanya practice. May the Lord bless them. May the Lord approve them. May the Lord treat them like Saul and Paul and Silas. Wakati wanaposifu Bwana, hata sisi hayo baraka zinatumiminikia. Kwa sababu ni moja wetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati ambaye uko na shida. Wakati ambaye uko katika hatalini. Wakati watu wanakuinukia. Saa hizo ndio unainua mikono unasema, tunakuinua Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu tukisema Bwana wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. When you are singing and worshiping God that way, mapepo inaanza kutokomea. Magonjwa yanaanza kuanguka chini. Mawazo ambayo imeinama inaanza kuinuka. Praise the name of the Lord. When you are downcast, wakati uko chini pale chini, kumbuka kumsifu Bwana. Kumbuka kuinua Bwana katika nyimbo za sifa. Praise the name of the Lord. That is the weapon Paul na Silas walitumia. Haikujalisha they were worshiping which song, lakini walikuwa na sifu Bwana. Naye milango zikafunguka. Mungu akatuma gurumo. Amen. Itetemeko la ardhi ikatetemesha hata gereza. Hallelujah. Milango zikafunguka.
Praise the name of the Lord. May the Lord help us and to take that weapon of praise. Weapon number five. Weapon number five. Silaha ya tano ni jina la Yesu. Amen. The name of Jesus. Katika wa Filipi 2, mstari wa 9 na 11. And that is why God raised him to the very highest place and gave him the name which stands above all the other names, so that in adoration of the name of Jesus, every knee shall bend in heaven and on earth and under the earth. Praise the name of the Lord. Wa Filipi 2 mstari wa 9. Wa Filipi 2 mstari wa 9. Kwa hiyo, tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Na hilo jina ni jina la Yesu. Amen. Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Yani aka exalt his name. Mstari wa 10. Ili kwa jina la Yesu, kila goti lipata pigo. La vitu vya binguni na vitu vya duniani na vya chini na inchi. Hallelujah. Yani kwa hilo jina kila goti litapigwa. Every knee shall bow before him. Hallelujah. Na kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Ili kwa jina na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. When you use the name of Jesus, Bwana asifiwe sana. Unapotumia jina la Yesu, Biblia inatuonyesha, when the name of Jesus Christ is mentioned, it involves his personality. Ina involve uheshima wake na nguvu, power and purpose. When the name of Jesus Christ is mentioned, unapotaja jina la Yesu. Kuna kitabu nilisoma wakati moja, sijikumbuki kama ni The Powers of Darkness, ambapo kuna pepo, kuna mtu ambaye alikuwa amejiingisha katika kuabudu shetani. And wakiwa mkutano siku moja, that the writer of that book says ya kwamba walipokuwa mkutano, pepo yenyewe ambaye ni shetani ikapanda juu ya meza pahali. Ikaanza kusema kwamba mwacha wakusanyike ndio, lakini wasiokoke. Amen. Lakini alipokuwa nasema hivyo, akauliza walikuwa nasema nini walipokutana. Mmoja akasema walitumia jina la Yesu. I know most of you has anaweza kuwa amesoma hiyo kitabu. Wakati alisikia jina la Yesu, kakaanguka chini, kakagaragara. Kakagaga. Hallelujah. Kakaishio na nguvu. Zile maraika tu mashetani walikuwa ile mkutano, wakahuzunika. Lakini kakaanza kujipea nguvu pole pole. Wakati kaliweza kusimama, akasema msiwahi taja hilo jina hapa tena. Na hiyo jina ni jina la Yesu. Tunataja jina la Yesu juu ya maisha yako. Tunataja jina la Yesu, ya kwamba jina la Yesu ni gome, ina nguvu ya kuharibu kila mapepo na kuharibu kila mikutano. Mikutano zote zimeandaliwa katika kinyume cha juu yako, tunaziharibu na jina la Yesu. We mention the name of Jesus, which has power and authority, which has power and authority ya kuharibu kila hizo mikutano. Taja jina la Yesu na kila mikutano ambayo ni ovu, mikutano ambayo ni ya maadui itaharibika. Mikutano ambayo shetani ukutana na maraika wake usiku kinyume cha mapenzi ya wewe, tuna mention the name of Jesus. May the name of Jesus stick on your tongue katika jina la Yesu. Hili jina
lina nguvu ya kubomoa kila milima, lina nguvu ya kuharibu kila milima, la kutengeneza njia pahali ambapo hakuna njia. Jina la Yesu ni jina kuu, na neno linasema kila goti litapiga na kusema ya kwa kukiri ya kwamba yeye ni Bwana. Kama kila goti litapiga, hata yetu litapiga na kukiri ya kwamba jina lile ni jina kuu, ni jina kuu. Oh, praise the name of the Lord. Mwandishi wa Zaburi akasema katika Zaburi 20 mstari wa 7 na mstari wa 8. Zaburi 20 mstari wa 7 na mstari wa 8. Wengine hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana wetu Mungu. Hallelujah. Kwa Kiingereza inasema some trust in chariots and some in horses, but we, hallelujah, sisi, my God, we trust in the name of our Lord. Hiyo jina, sisi hatuta trust mafarasi. Unajua kuna watu hapa ukiwaambia, ukiwauliza kwao ni wapi, badala ya kuambilia kwao ni wapi, anakutajia yule tajiri kwa hapo karibu. Amen. Anasahau ya kwamba you are wonderful and what? Praise the name of the Lord. Wewe ndio natakiwa kuitanisho na area hiyo, kwa sababu najuana na Yesu. How they trust on their chariots, they trust on their horses, wana trust on their richness. Lakini sisi tunaamini, we trust on the name of our God. Praise the name of the Lord. Mustari wa nane nasema namna gani? Verses 8 inasema hivi. Verses 8. They are brought to their knees and fall. Those who trust in their horses and chariots, wanaletwa chini kwa magoti yao na wanaanguka. Lakini sisi, but we rise up and stand firm. Praise the name of the Lord. Aria mahothagira letwa rya Jesu. Praise the name of the Lord. Huyu Yesu ni wa ajabu. Huyu Yesu ni wa ajabu. Wale ambao wanaotumia jina la Yesu, wale ambao wanaotumikia na kutumainia, those who trust on the name of Jesus. Amen. Wanafabari sisi tumeinuka na kusimama. Tutaishi kama tunainuka na kusimama. Natangaza weapon number 2. I prophesy to you. You shall rise, utainuka na utasimama. I now declare today, I am using the weapon number 2, the word of prophecy, that you shall stand and you shall be raised. Wale walikuwa na kuona kama wewe ni duni, hawata kuona tena hivyo. Natangaza siku ya leo, na sio kutangaza, natabiri siku ya leo by the word of God in the book of Psalms 20 verses 8 ya kwamba utainuka na utabarikiwa, utaenea. You shall prosper. Ni kwa sababu you trust on the name of the Lord. Inua mikono yako juu, kiri neno la Yesu, ambia Yesu ya kwamba ita hili jina, jina la Yesu inabomoa ngome, inaharibu kila ngome, inavunja kila mitego katika jina la Yesu. Every chain that has chained our family, by the name of Jesus, I decree and declare today katika jina la Yesu, pokea uguzo, pokea ufunguzo. My God, may the chains come down. May the chains come down, because those who trust in the name of God will stand and will prosper. May the Lord make you stand, whatever that you are doing, chochote ambao unafanya, kazi ambao unafanya, biashara ambao unatekeleza. May the Lord uplift you. May make him you. May he make you prosper
and stand in the name of Jesus. Oh, Shekarabaganda, Makatayanda Rabazaya. Hallelujah. Sikiza hii, wakati Petro na John walipokuwa nenda kanisani, Biblia inasema walikuta kiwete, mtu ambaye alikuwa kiwete, hakuwa anaweza kutembea, alikuwa naomba silver and gold. Peter akamtazama, akamwambia, silver and gold I don't have. Sina fedha, sina dhahabu, lakini yale niko naye. Mimi sina fedha na sina dhahabu, lakini yale niko naye. Katika jina la Yesu, niko na Yesu ndani yangu. Huyu Yesu anakutetea. Huyu Yesu anakupa silver and gold. Pokeeni silver and gold. Pokeeni kila dhamana katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu zetu. Pokeeni sasa, in the name of Jesus. Silaha number 5 is the name of Jesus. Mention the name of Jesus. Mention the name of Jesus. Popote mnaopitia, chochote ambao unapitia, magumu unaopitia, kila chochote unapitia, kama ni ugumu wa maisha, sisi hatuna chochote. Petro na Johano akasema, wakasema, mimi sina dhahabu, sina hata fedha, lakini yaliyoko ndani yangu ni neno la Yesu, ni neno la Bwana. Na kwa maana sisi, we don't trust on horses and chariots, we don't depend on horses and chariots, but what we depend on is the name of Jesus. And this name, hili jina ni jina lenye makari, ni jina lenye kupomoa kila ngome, kila mataifa, kila ngome zinukia ya familia hizi. Natangaza siku ya leo katika unabii huu, natabiri ya kwamba upepo wa mashariki kuja haribu kila milima ambayo imekuzuilia, kila milima katika jina la Yesu. Pokea nguvu jipya. Inua mikono yako juu in form of surrender to the Lord in the name of Jesus. Oh my God, my God, my God. Shekarabaganda ribaboria makata yandobozeria in the name of Jesus. Jehovah, mfalme wa falme, ninakupenda na kuabudu Bwana. Ni kwa maana stoka siki ya leo tumegundua siri ingine ya kwamba silaha ya weapons of spiritual warfare number four is the weapon of praise and worship. When we worship you God, when we worship your name, when we glorify your name, Lord of mercy, our enemies turn to each other. Mungu wa rehema, tumegundua ya kwamba siki ya leo, ya kwamba tunapokuabudu Jehovah, njia zitafunguka, na zifunguke sasa. Njia za kazi zifunguke, njia za unabii zifunguke katika jina la Yesu, in the name of Jesus. May the ways be open. Kila milango ambayo imefungwa mbele yako, na itabiria ya kwamba ifunguke. Ukanenea Cyrus ukasema unaenenda mbele zake kufungua milango ya shamba iliyefungwa, milango ambayo imefungwa mbele yetu. Ninaitabiria kupitia neno la Bwana, ifunguke. Milango mingine ilifungwa na mapepo, ilifungwa na uchawi, ni milango ingine ilifungwa na makuhani wa skale katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba hizo milango, ninatabiria wewe,
ifunguke, ifunguke, ifunguke katika jina la Yesu. Every door that across the hand of you, I now prophesy to them. Doors, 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 and the gates that has been crossed ahead of you. Naitangazia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mirango ifunguke, mirango ifunguke. Natangaza mirango ifunguke. May the doors be opened by this name of Jesus. Kupitia hili neno, neno lina nguvu, ambaye neno nasema kila goti na kila ulimi itakiri wewe ni Bwana. Tunakiri wewe ni Bwana. Tunakiri hatuna Mungu kama wewe. Oh Jehova, mirango, mirango, kila ngome na ivunjike, kila ngome na ifunguke katika jina la Yesu. Hata magonjwa ya kinira ninaitangazia, popote ambayo inakuandama ibomoke, ibomoke. Natangaza ya kwamba in the name of Jesus Christ, every knee shall bow before the Lord, every knee shall bow before the Lord and declare that you are Lord. Now in the name of Jesus, I declare today, mirango zifunguke, mirango zifunguke, magonjwa yaanguke. Oh my God. Hallelujah. Shekayantara mazeria, kariantara baganda, riketereboria, shekarabaganda ribaboria, makuriantara bazaya. Natangazia mirango, mirango, mirango ambaye zimefungwa mbele yako. Ebu sikia hii, atambia nenea mirango. Naona mirango zingine zikifunguka, zili ambaye zimefungwa mbele zako. Mirango ya utajiri, mirango ya familia, mirango ya kuinuliwa. Ninaitangazia, ninaona mirango zingine zinafunguka. Oh God, oh God, oh God, oh God, let every door be opened, be opened. Kuna mirango ilifungwa na majadi, kuna mirango ilifungwa na watu ya karibu na wewe. Natangaza siku ya leo, my God, shekere maganda rabozeria, ritere mama yanda. Oh Jesus, oh God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, arouse yourself, arouse, arouse. Some promotions have been detained, but I can see God opening for us in the doors to be opened. Father, in the name of Jesus, may these doors, mirango ambayo ilifungika mbele, naifunguke sasa, naifunguke sasa, naifunguke sasa. Ninazinenea mirango, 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 mirango. Kutayarabo ripoko tarabazeke tae lineri bashakantaraboria rikatayambozeka liketerebozeka raboshanda Ramayandere bozaya rineri bosheri anta. Mirango zingine zimekolea, naona minyororo ambayo inakatika, minyororo inakatika, inakatika. Lord, assist Jehovah, Lord, assist in the name of Jesus.
Milango, milango ambayo tulifungio inche. Katika jina la Yesu, na inenea sasa, lazima ifunguke. God Almighty, may you send a helper to foreseen. May he foreseen, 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 foreseen. Haijalishi kama ni ngome ina gani, neno limesema, silaha ambayo tunachukua sio kama za watu ya dunia, lina nguvu ya kuharibu kila ngome, kila ngome, kila ngome. Ninaharibu kila ngome ambayo imekolea ndani ya familia, ambayo inakurudisha nyuma. Some of us here, they just walk a step forward and a step backward. They have been just stagnating. These are the door that has been crossed ahead of them. In the name of Jesus, I declare today, hizo milango ziliofungwa zifunguke, zifunguke katika jina la Yesu. May you receive the keys of opening the doors that has been closed ahead of you. Take the keys in the name of Jesus. In the name of Jesus, may the angels of God assist you to open the doors which are tight closed. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, chukua ufunguo sasa. Chukua ufunguo wako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Oh God, oh God. The power of God reign. The fire of God reign. Reign today. Reign today. In the name of Jesus. Mungu akurejeshe jamii yako. Mungu akurejeshe mali yako. Biblia inasema katika Ayubu, even now, if you are willing, God can arouse himself and restore you to where you are supposed to be. Si Mungu akurejeshe pahali ambapo ulitolewa na mapepo na misemo ya watu, katika jina la Yesu na waachilia kwako. I release the keys in the name of Jesus. May you receive your keys. The doors must be opened in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, pokeeni nguvu jipya. Pokeeni nguvu jipya. Hawezi kana hizi silaha tano na hizi silaha usitumie. Zitumie sasa. Zitumie. Zitumie sasa. Tumia kubomoa. Jina la Yesu linaharibu kila ngome. Haijalishi kama ni maneno yaliyosemwa na wazazi na vizazi na majani. Haijalishi, lakini jina la Yesu inaharibu kila maneno ambayo ilikuwa kinyume cha kuendelea kwako, katika jina la Yesu. Chochote iliyosemwa pahali uliokuwa zamani, ninaharibu hiyo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Can you raise our hands towards the altar? Tuinue mikono yetu kuelekeza madhabahu. Katika jina la Yesu. Bwana mtakatifu, naliita jina lako Yesu,
ambaye ni jina zaidi ya majina zote. Uliye tuachia Yesu mwana wa Mungu. Naliita hili jina kwa sababu ya milango ambayo imefungwa mbele ya watu hawa. Hizi milango sasa zianze kutingizika. Zianze kutingizika. Zianze kutingizika. Katika jina la Yesu. Natangaza milango hizi ambayo umefungiwa mbele zako ya kwamba uwezi endelea. Biashara yako hainawiri, shamba yako hainawiri, familia yako hainawiri. Katika jina la Yesu natangaza siku ya leo hiyo ngome katika jina la Yesu imeondoka. Tunafingiriza lile jiwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus, waliye kudharau sasa wakue kazi ya kupitia unapoenda ngambo zingine katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, roho ya aibu, roho ya aibu na itoke ndani yako. Umeaibishwa miaka mingi, umenenwa miaka mingi, umesemwa na watu miaka mingi, katika jina la Yesu wewe hautasemwa tena, hautachekwa tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea utajiri wa kiufalme. Topea, pokea tena. Pokea favor ya Mungu. Pokea favor ya Mungu katika jina la Yesu. In the name of Jesus, receive the anointing of God. May you receive it now. Receive the power, receive the beauty and the everything that comes from God, which is to prosper you. May you receive it now. Katika jina la Yesu natangaza upokee nguvu jipya. Pokea nguvu jipya katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Now dear Father, as you have been praising in this church, tumekuwa tukikusifu na tukikuabudu. Bwana wa rehema, maadui zetu kuanzia siku ya leo ambapo tumejua, waanze kuinukiana. Waanze kuinukiana. Natangaza wainukiane katika kambi ya adui. Wainukiane sasa. Waharibiane, wauane, wamalizane katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatangaza katika jina la Yesu. Because we have the word of God in us, the name of Jesus is enough. Tunaitumia. Petro na Yohana akasema, sisi hatuna fedha na dhahabu, lakini tuna kitu kubwa zaidi ya pesa na dhahabu. Tuna jina la Yesu. Pokeeni nguvu za kuinua. Pokeeni nguvu za ufufuo. Pokeeni nguvu za kuendelea katika jina la Yesu. Inuka sasa. Inuka sasa. Anza kujitabiria. Kwa dakika moja jitabirie. May you prophesy to yourself. Jitabirie kwamba wewe sio aibu. Hautaharibika, hautaibika katika jina la Yesu. Watoto wako hataibika katika jina la Yesu. Biashara yako itanawiri. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Prophesy to yourself. Waliye kuaibisha na waliye kunyaganya, ninawatabiria popote walipo sasa, chochote walikuiba na warejeshe mara saba katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Lord of mercy, I've taught your word the way you taught your servant, oh God. I have done it, my Redeemer. May they never forget to use these weapons in their spiritual warfare. Father, in Jesus' name, they shall use your word as a weapon. They shall use the word of prophecy as a weapon. They shall use the east wind as a weapon. They shall use the praise and worship as a weapon. And finally, they shall use the name of Jesus as a weapon. As a weapon.
Tamaraki sasa. Tamaraki sasa. Tamaraki sasa Yehova. Twalimidi jina lako Yesu. Twalimidi jina lako Yesu. Jehova Yesu mwana wa Mungu. Twakuita mfalme kama silaha. Jina la Yesu linuliwe. Twatabiria nchi ya Kenya ya kwamba siasa mbaya zinaendelea. Utateua na umeteua aliye kinywani mwako, aliye katika rohoni mwako, katika jina la Yesu. Oh Lord, there is a Daud, there is a David katika marishoni. Jehova wajua, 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 wajua. Oh shereria remaze karabashendereria makayante rebozea. Inchi ya Kenya imebarikiwa. Inchi ya Kenya imebarikiwa. Even the boundary of Somalia tunainenea. Neno lako lasema ya kwamba wanaekuabudu hakuna mipaka yao atanyaganywa. You shall enlarge our boundaries, oh God. Lakini sio kunyaganywa. Katika jina la Yesu. Twatumia jina la Yesu. Walitumia jina la Mohamed. Lakini sisi twatumia. Twaliita jina la Yesu. Jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu. And our dear Lord, we call upon your name. May you bless your people. May you anoint and exalt your people today. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana wa rehema, bariki kazi ya mikono ya watu hawa. Waonekanie katika kazi zao. Mashamba zao zinawiri. Mashamba zao zipate mavuno. Katika jina la Yesu. Ni kwa maana Yesu wewe ndio mpeana mkati na mbegu, mkati wa kula na mbegu ya kupanda. Uliwapa mbegu ya kupanda na nipoza baba wa rehema. I pray Lord for these sacrifices that has been given this altar. I pray for the giver, oh God. May they receive what they needed from this altar, my Redeemer. Wapoke, wapoke. Kupitia jina la Yesu, kila ngome ambayo inaunukia wao, ambayo ingine walijiingisha, Jehova kupitia hii sacrifice, ninatangaza ya kwamba wameokolewa, wameinuliwa, wamebarikiwa katika jina la Yesu.